Kanisa Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi somo langu liko kwenye Amosi 6 mstari wa kwanza, nasema hivi: ole wao wanaostarehe katika Sayuni, si ndio? Ole wao wanaostarehe katika Sayuni. Tunajua Sayuni ni nini? Kuna mtu anajua Sayuni ni nini? Sayuni ni kanisa. Unajua kuna watu wanajisahau. Watu wanaostarehe ni kwamba ni watu wamejisabia haki. Hawaendi kwa ajili wana mizigo yao, wanaenda kwa sababu sema leo ni Jumapili, acha niende kanisa fulani leo, najisikia tu niende. Kwa ni wale watu wanataka kustarehe. Si ndio eh? Hawataka kushusha mizigo yao, bali watu wanaojisabia haki. Si ndio eh? Yaani una shida inayokutesa lakini unaona ni kawaida tu. Kawaida tu. Unasema leo acha nikarelax kanisa fulani. Ngoja leo nikasteka nasikia. Usimu unasikia. Sema una uhitaji ili Mungu apate sehemu ya kusema na wewe. Haleluya. Sasa watu wengi wamekuwa vijisahau kwa hilo eneo. Waenda kanisani kustarehe. Sasa Mungu atakuponya wapi? Kama mlevi anaenda baa kustarehe anywe, na wewe Mkristo unaenda kustarehe kanisani. Mungu anasema unje kustarehe, kajumuike na wale walevi pale baa fulani. Wacha wenye ikiwa kuniona mimi nionekane kwao. Amen. Maana Mungu ana shida na wale watu wenye uhitaji. Mungu ana shida na wale watu wanataka kustarehe. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unajua kanisa ni bibi harusi. Si ndio eh? Kanisa? Bwana wake mnamjua ni nani? Yesu, Yesu ameoa kanisa. Si ndio eh? Kwa kanisa tunakuwa tulipende, tulipambe kama nani? Hivi sikio mkisikia binti zenu anaolewa mnawafanyiaga nini? Mnaacha wanatoka amevaa suruali kama mimi na shati. Si kuna wanja, sijui kuna kuna baby angel, sijui baby face nini. Sijui ni nini hizo, si ndio eh? Anapendeza. Yaani ile siku ya kuolewa kwake, unasema ni mzungu ametoka Marekani, maana anang'aa, anameremeta, amepambwa. Yuko safi. Haleluya. Kuna kanisa ni bibi harusi, natakuwa tulifanyaje? Ili Bwana Yesu akiingia anasema yes. Bibi harusi amenameremeta. Haleluya. Maana amepambwa kwa ajili ya Yesu. Si ndio eh? Sasa watu wengi hawataki kumtumikia Yesu au kwenda kutoa mizigo kwa Yesu, bali wana muda wa kustarehe. Sasa ukitaka kustarehe, utakufa na dhambi yako. Hautapona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naendelea. Na hao wanaokaa salama katika milima ya Samaria. Unaona? Bado tena naendelea. Wanajiweka kuwa salama. Yaani wanachangamana watu wa mataifa na juna wako salama. Yaani una shida, alafu ile shida yako unaichangamanya na watu wengine afu unajihesabia huko. Tunakuwa tunakosea. Ukijua una shida, itafute shida yako ni nini. Lazima ujifunze maisha ya kujichunguza. Kwa nini hichi kitu kinajitesa? Yesu, kwa nini kitu kinajitesa? Kwa nini yaani kuwa na mzigo ili Yesu apate kusema na wewe? Amen. Kuliko starehe unachelewa. Lakini ukitafuta muda wa kusema na Mungu, Mungu anakusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunapotea kwa sababu hatuna muda wa kutafuta kwa Mungu. Tuna muda wa manunguniko. Yaani unanungunika. Yaani unanungunika paka chakula hauli. Eh? Kwa sababu gani? Utaki kumtafuta Mungu lakini unataka kustarehe. Sasa shida yako haiko katika kustarehe. Shida yako iko katika kumtafuta Mungu. Mungu ndio anayotafutwa. Ukimtafuta Mungu, Mungu akikufungua unaanza kustarehe sasa. Unasema oh, namshukuru Mungu kwa sababu amenitendea muujiza. Yaani na kila sababu. Unajua unaposhuhudia ni kama unastarehe, maana ule mzigo nini? Umekutoka. Una haki ya kustarehe kwa Bwana wako, maana amekutendea kitu. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Twende sasa kwenye Mathayo. Leo nimesema huduma ya leo sitahubiri sana wala mtachoka. Nachohitaji tu ni kuweza kusimama nyinyi kama nyinyi. Nitaweza kusimama muda mrefu. Mathayo 9 mstari wa 35. Tale. Naye Yesu alikuwa akizunguka
katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Muone? Hii ndio kazi Yesu aliyotupa tuifanye huku duniani. Kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Watu wapate kusikia, watu wapate kujua, watu wapate kuponywa ili ufalme wa Mungu uzidi kusonga. Nishatoka kuambia jamani, kazi ya Mungu ni mbele. Yaani injili ni mbele. Hairudiki nyuma. Ukishanyanyua mguu wako utakurudisha nyuma. Ni hatua mbele, ikiwe kibaya kiwe kizuri utajua huko huko kitaeleweka. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hapa Yesu alikuwa akijitangaza yeye. Sawa? Alikuwa amekuja ili kuhubiri habari ya ufalme wa mbinguni. Unajua habari ya ufalme wa mbinguni haitumii nguvu. Sawa? Inatumia neema na ukarimu na upole na uaminifu na utakatifu. Sio mtu anakuja, okoka, acha bangi, utakufa. Sasa wewe, hata kama anavuta bangi unaendelea. Lazima utafute neema kumsaidia. Mpendwa, unajua hizi nyakati za hatari. Una maana gani? Unajua, kwani unavovutaga hii inakusaidia nini mpendwa? Sasa una pale nyumbani unakula ndoo Sodomoni. Sasa ukija kwa Yesu anakuondolea hiyo hali. Maana watu wanaokula bangi kwenye kula. Sado yeye anakula mwenzako. Yeye mwenyewe. Hii Sado. Mimi silitumiaga. Kwa nakula mwenyewe nafuta mwenyewe. Sijui kiasi gani hiyo. Na kazi nilikuwa napiga kweli kweli. Napiga kazi ambayo unaweza kufanya na vijana wawili au watatu. Unafanya mwenyewe. Kwa sababu ya nini? Bangi. Lakini siku nilipokutana na mwanaume Yesu alinisaidia. Akaambia toka kwenye hizi hali hazifai mwanangu, utakufa. Sawa? Bado ninakuhitaji. Sikuwa namuelewa kile, lakini kadri ninavyohubiriwa kwa utaratibu, kwa kueleweshwa, kwa upendo, yale maneno mazuri yakawa yananiingia na nyumiza kichwa. Yaani nalala usiku nasema Yesu nataka nimuone. Yesu nataka nimuone. Yesu nione, kwa sababu nimehubiriwa kwa upendo. Amina. Lakini ukienda hapo na majaziba yako naita zile za uinjilisti au unaenda kusomea siju chochoroni siju wapi, mpendo utaumiza wengine. Injili ni upendo. Injili kutafuta amani. Injili kupeleka kitu kwa utakatifu. Yaani unapompelekea mtu akikusikiliza yeye mwenyewe anatetemeka namna hiyo. Anasema, pale hata sister hata kumfuata mtumishi baada. Hiyo nguvu unayoisikia, huyu jamaa kweli ni mtu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mimi mwenyewe najitunza. Kwa ile nguvu ya Mungu inatembea hata kama napita sehemu ambayo haifai. Lakini kwa ile neema ya Mungu inajizingira. Unajua kuna watu waliwaponya watu kupitia kivuli. Wakina Petro. Petro alikuwa akihubiri injili. Amuona watu wamekuwa wengi hizi bandikia kila mmoja. Anaenda kwenye jua kama hivi. Mbona? Sio na kivuli changu hichi. Kwa kizungukia watu 20 hapo ni chini. Wamepokea uzima. Wanaanguka wanaenda kwa wengine kivuli tu. Watu walipokea uzima. Haleluya. Kwa unapojitunza na utakatifu ndio Mungu anazidi kusema nayo kwa marefu na mapana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Leo nimesema ibada itakuwa ni fupi, si ndio? Lakini maombezi yatakuwa ni marefu. Turudi hapo juu yake kidogo. Turudi kwenye 27. Hapo hapo 27. Tumefika eh? Yesu alipokuwa akipita kutoka huku, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani wale vipofu walimwendea. Haleluya. Unajua vipofu wana akili eh? Wewe jiulize, watu wanatembea na mnao waone alafu wanamfuata Yesu. Hebu jiulize walifika. Eh? Unajua ikifika wakati wa kuponywa, yale ule kipofu unakuwa uone kama ukiwa unataka itimishwe kile kitu. Haleluya. Yaani mtu ni kipofu afu anamfuata Yesu paka nyumbani kwake apokuwa anaishi Yesu. Vipofu hawa na ukipiga kelele, mwana wa Daudi uturehemu. Huku anamfuata Yesu kimya, anasema ah, amechanganyikiwa. Mbona mimi sijataka kuomba na kufuata? Hivi yerere Yesu anasema ngoja niwapotezee. Mwana wa Daudi, Yesu hata hana habari na wao. Mwana wa Daudi, yaani Yesu anakaza mwendo anasema eh, wasije akajisikia.
sikia watu wakati wao hata wenda msalabani bado hawa watu hapo. Hii habari sitaki ibebe sasa hivi. Yesu anakaza mwendo. Wale vijana bado wanamfuata. Mwana wa Daudi, mwana wa Daudi. He? Yesu akaingia ndani. Hao huko ndani. Si ndiye? Sasa sikia kichoendelea. Yesu akawaambia, naamini kwamba macho, naamini kwamba naweza kuwafanyia hili. Yesu akawaambia, naamini kwamba naweza kufanya hili. Muone? Wamemfuata ndani sasa, maana Yesu hakutaka kuombea kule, maana hakutaka hizo sifa zienee kwa wakati ule. Akaingiza ndani kisilisili. Alafu anauliza, naamini kwamba naweza kuwafanyia jambo hili. Muone? Sio kwamba Yesu alikuwa anajua hawezi, lakini Yesu alikuwa anaangalia watu wana uhitaji gani. Amina. Shida yao inaleta pale ni kitu gani? Mm-hmm. Si ndio? Mm-hmm. Sasa zile zinaitwa psychology za rohoni, sio za mwilini. Kwamba Yesu anataka kudhibitisha, je, nachokiona ndani yangu ndio na hawa anachokiona? Kwa Yesu akaigiwa akaogeuzia ile wajua imani yao. Sio kwamba shida kuwaponya. Unajua kipindi cha nabii Elisha kulikuwa kuna wakoma wengi, lakini wale utakasa ni wachache, kwani wengi walikuwa waamini. Imani pasipo matendo, usipoweza kuamini imani ya Kristo, hata aje Yesu leo kubandikia mikono mpaka na maji ya kumwagia kama anakubatiza, kama una imani una tu, kama hiyo ndani haiko haiko, si ndio wapendwa? Ngoja niwashuhudie kitu kimoja cha ajabu sana. Pale kazini kwa bangu ya kiroho, kwa kuna kijana alikuwa anakuja kuja. Sasa akaa kweli Mungu anamtumia kweli. Na ninafurahi Mungu anamtumia. Sasa kuna vitu vitu alikuwa anavifanya. Alafu ajui mimi ndio jicho la pale la kanisa. Unajua alikuwa anajiangalia kana anavyo. Unajua mtu akionaga anavyokuwa nje ya ofisi ya Mungu anaona si kawaida tu huyu. Lakini kishaingia huko ndani huko kwa Yesu sifai. Yeye anataka mapenzi Yesu yatimie. Kwa ameubirubili vitu Yesu anaambia unaona hichi hapa kachemka. Akiweka hapa nasikia ndani kifua kinawaka. Alafu sasa hivi ndo anahubiri. Nikasema sasa nikikata hichi kitu akina kitaleta maana nzuri. Nikakimeza. Kinauma lakini nilikimeza. Akaja tena akahubiri akachemka tena kikaingia cha pili. Kile ndo kijapona kikaja na kingine tena. Nasikia ndani roho ananiambia ongea naye, akasema huyu ni mkorofi ana maasila. Tutavaana hapa, tutashikana mashati. Simwambi. Cha pili kimekaa. Cha tatu kachemka tena. Sasa sio hata nachemka mimi ndio kwa kiongozi wa ibada. Ah, nikasema leo hapa lazima ni leo. Ah, leo lazima kieleweke. Haleluya. Amen. Kahubiri, kamaliza. Mimi ndio kiongozi wa ibada. Nikasema leo Mungu asante kwa sababu amerudia ule ujinga, lazima nitengeneze leo. Mungu, nikamwambia Mungu asante, leo sitaondoka na vidonda vyangu vitatu. Leo vidonda vyote na vitolea hapa hapa tupone wote. Amen. Si ndio? Unajua hamna kitu kibaya kama kanisani kuwepo na jicho la kanisa. Kwa lazima unavyoingia ujue Mungu unamwomba kitu cha kwenda kufundisha watu. Sio cha kwenda kuweka mizaa. Nikamwambia ndugu yangu, hii ni madhabahu iliyo hai. Alafu sio kila mtu anaingia ukamhesabia ni mtoto. Kuna wengine wana ufahamu kubwa kuliko wale wanao lisoma madhabahu. Kwa lazima ujiongeze humu. Hii vitu niliwaka kama mwinjilisti. Ikifikaga hapo hiyo na wakaga. Nikamwambia hicho ulichokufanya hakiko sawa mbele za Mungu. Hata kama baba na babangu wa kiroho yuko na mama wa kiroho. Nikasema mimi naharibu kwa sababu ya ukweli. Kwani akinipiga fimbo itaniua? Maana kwa nikiambiaga ukweli ananitenga. Nikasema kutengwa yeye siogopi, nimekuwa. Nikalabua pale cha baba, cha mama na huyo mdogo wangu wa kiroho, nikawalabua wote hapo. Nikasema mimi kwenye haki lazima ni sensify. Kwenye haki ni uwe. Mdogo wangu umechemka, tengeneza hizi sio vitu vya kuhubiri madhabahuni. Kama baba na mama wamekubaliana wao anachekacheka huko nyuma, mimi siwezi chekelea. Hii hapo umechemka. Amina. Tengeneza hii umechemka. Simia? Nikaanza kunyimwa madhabahu, nikasema haina shida. Lakini ukweli si nimemwaga? Amen. Lazima roho za watu zipone bwana. Amen. Kwa nini waue wengine? Unaleta mahubiri ambayo hayafai, si mwisho zote tunaonekana sisi ni waganga. Mm. Hiyo ukiona mtu anahubiri vitu havifai, mwambie aise kuanzia leo tengeneza, utahubiri madhabahu mpaka utengeneze. Tengeneza kwa ndio uweze kukaa vizuri madhabahu pa Bwana.
Umuanaji sionzio kwa kuhubiri kwako. Si ndio eh? Niko na babangu ana amani na mimi, Yesu akaniambia kwa sasa hivi pita hivi. Nikapita hivi miezi sita. Nikakuta kanisa limepwaya. Yesu ananiambia sasa rudi. Nikamwambia rudi tena, nimeshanogiwa huko. Mimi si rudi. Akaambia rudi kwa sababu kuna kitu nataka ukifanye. Nikamwambia siunue watu wengine waende. Kwani na sio mashine ya kusaga na kukoboa? Ah, kuna majembe wengi pale, mimi siendi. Nimebishana ikafika mahali karegea. Nikagamu kwa jina lako linaenda. Nilivyosema nikaona mbingu zimefunguka zinafurahia, akasema very good. Kushuka kule kumbe kulikuwa kuna kazi ya kuombea watu, sikuwa nimejua. Nimeshuka tunaabudu, Mungu akaniambia hapo nyuma yako kuna huyu na kuna mwenzake huyu. Nikageuka. Kumbe ni kwe. Nikasema sawa Mungu nitafanya. Sasa jinsi sasa ya kuambia ninataka kufanya huduma, maana silitengwa kwa sababu kuambia ukweli. Nikapotea miezi sita. Sasa Mungu ananiambia niombe naanzaje? Alafu nimekuja kama mshirika, sio kama mtoto wa baba. Kazi ni hapo. Nibidi nitumie kima sasa. Ndio ujue Bwana Mungu wako akiwa anaishi, anafanya amani pasipo amani. Amen. Anafanya njia pasipo na njia. Amen. Nimekaa kule nikasikia mwanangu mashine ya kusaga na kukoboa tusalimie, alafu wewe ndio utafunga ibada. Nikasema mloni yes. Amen. Haleluya. Amina. Nikasema hapa. Sifungi kwanza, nafanya ile kazi yangu aliyoniambia Yesu. Amina. Nikaambia kwanza kabla sijafunga, dada fulani njoo simameni hapa. Nasema he. Mwanangu si unafungaambia ngoje ya kwanza, sio na haraka ya kufunga. Kuna kazi nilizotumwa na mimi na Yesu nizifanye. Amina. Kwa hivyo nipa nafasi, hamjakosea. Mliguswa tu na Mungu. Nikamaliza za kwangu, alafu nikafunga na ibada yao. Amen. Baba sikio akuepo, baba alikuwa ameenda sijui mimi huko kufanya huduma. Anasikia mwanao mashine ya kusaga alikuja ibada ikawa ni ya baraka kweli. Sasa mtu mnakaa na majitu na mateso humo ndani. Alafu wajifani zao tuko mnatupiga manati. Jamani, baba zetu wapone kwa jina la Yesu. Amen. Unajua unapompiga mtu lazima uwe unampiga huyo mtu ana thamani gani nyumbani kwako? Sio unapiga kwa sababu una wivu wa kitu chake. Na kunua na wivu, kila mtu amepewa sasa na alivyoomba. Mimi sasa hivi nikijifanya nijidai kuwa mwinjilisti, labda sina uinjilisti, nitakuwa naingilia fani ya mtu. Lakini nikisikia kuna nabii ana viwango, nasema ya hapa sasa nataka nijione. Nikisikia mtu anapanda dau kuliko mimi, na fulani anasema hapa, nashuka chini hapa nataka ninyonye. Ndio kanuni za Yesu. Lakini sio nampigia manati. Huyu nabii na mimi ni nabii. Kwa hiyo hapa tuzo kama nabii wawili. Kama Yesu amewaweka. Labda ni nabii wa pua, mwenzako nabii wa macho. Lakini mmekuwa na nani? Si ndio? Na Yesu akiweka wawili ana sababu zake. Amina. Si ndio? Kwa sababu muona huyu ana vitu ambavyo vinahitajika viwepo. Lakini sina vitu ambavyo mwenzangu anavyo. Kwa ametuweka kila mmoja asimame kwenye sehemu yake. Haleluya. Unajua sisi tunaumizana kutokana na wivu. Babangu alikuwa na wivu na mimi. Sasa alikuwa na wivu na mimi sana kwa sababu ya huduma tu. Yaani nilikuwa nikisimama, kitu naita uponyaji kwangu ilikuwa ni kitu kirahisi. Maana ni Mungu ndiye anaofanya. Nikisimama tu nikiangalia macho yangu ya ndani, kifupa macho yangu ya rohoni, zinakuja shida za watu. Sasa baba kile kitu watu wakawa naenda ibadani wanajifuata mimi kaki na kuumiza baba. Lakini ya kujua ni kwa sababu ya hekima ya Mungu. Amen. Maana Mungu ananiandaa mimi kwa ajili ya kesho. Yeye akiwa yuko. Naye atatumika. Lakini leo namshukuru Mungu, babangu ndio katika watu anaowapenda. Japokuwa nilikuwa namsumbua kumwambia ukweli, leo mimi ndo anajipenda kuliko wengine wote. Amen. Yeye ndio ndokuwa kipenzi chake. Haleluya. Amen. Nikienda pale namjenga sasa, baba unajua baba ana mke sasa hivi. Juzi nikana nikaongeana nikamwambia sasa ilikuwa ni mambo ni magumu, lakini mimi niongea naye kama sasa mzee, mama yuko hapa, kwa hiyo tunafanyaje? Kaambia mwanangu mzee swali kwambie lakini si mwanao baba, lazima nijue hili, kama kuna kusaidia tusaidia. Kama mwanangu Mungu ameniambia, lakini siwezi fanya haraka. Nikaambia mwanangu, akasema basi. Kumbe baba siku hii tuko vizuri. Nilikuwa natupia CD nione, je atajigusia au bado ana kinyongo. Maana ni babangu lakini nambeba sana. Kwa hiyo lazima naye vitu vingine anyambi
ili jua napambana naye vipi. Haleluya. Mikono inafunguka, anafunguka, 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 sema basi bwana, babangu amepona na mimi niko salama. Haleluya. Lakini sasa point ilikuwa huyu kijana mimi nasikitika. Ameingia kwenye dini ya mashetani mazima. Bora hata unagusa mguu mmoja, miguu mbili yote unaitupia huko. Kaingia kanisa duli ya jioni. Unajua kanisa duli ya jioni? Kweli eneo la mwilini wako vizuri, wanawake wanaingia nguo ziko huko. Watakatifu wa mbinguni. Hilo anajitahidi. Shida ni kwenye kuhubiri neno tu ndio wako kinyume mazima. Wanasema hivi, wangapi wanamjua Habili mtoto wa nani? Mtoto wa Adam. Hivi Habili alikuwa amebarikiwa na Mungu au alikuwa amelaniwa na Mungu? Sasa wenzetu wanasema yule mtoto wa shetani wa Ibilisi. Adam alikuwa ana watoto. Habili ni mtoto wa nani? Wa Ibilisi. Sasa nikajiuliza, hivi huyo mtu hiyo neema ameipoteza mpaka ameenda kuitupa kwenye giza, alikuwa anawaza nini? Wapendwa, fika mahali msikilize Yesu. Amina. Ukiona kuna kitu cha ushetani kinakuvuta wewe, pambana vizuri. Pambana vizuri. Yaani uko ni kumtukana Yesu. Yaani unaacha neema, alafu unaenda kwa mashitafu unajisabia ni msafi. Paka leo anasema eti huko nilikuwa nafundishwa ni uongo. Yaani sasa hivi sana unaona shetani alivyokuwa mjanja, amemgeuzia mpira. Sasa hivi anatupiga sisi wa Pentecoste vita. Kwamba wapi? Nilikuwa nabia vitu haviko sawa. Hapa ndo vitu viko. Mtu kama huyu alikuwa na roho ya shetani ndani yake toka mwanzo. Imekoswa kuponwa, sasa ndio hiyo inaanza kuvumisha sifa mbaya. Wapendwa, kuona kuna vitu ndani yako vinakunyima ibada, pambana uvishinde. Amina. Maana usipovishinda ni hasara. Yaani navongea roho ina nyuma hiki sasa, jinsi ya kumwingia, maana ni mtu ana hasira. Unatakiwa upate uvumilivu wa muda mrefu uweze kumsaidia. Lakini kwa mara moja hata nyumba tu tukaomba hizi kubali. Lazima uanze naye. Roho imenyuma, lakini mwambie Mungu aidie mtu mwingine akusema, maana amepotea. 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 Mtu anakuja anachungwa na wamama, itaenda kufanya, anaenda kufanya kazi zake. Wamama yule anamchukua. Kama nani sasa? Kama nani? Unataka kuchungwa na mama yule hata ushtuki. Kwa nini mchungaji kanisa, mbona ni mshirika? Alafu hata ni mshirika, kwa nini wamchunge? Wanamlinda ile chachu yake isije kapotea. Kwa sababu wamvisha roho ya upinga Kristo. Kwa wanataka wamvishe ile roho ili isiweze kutapanya huku na huku. Wakienda huku. Kienda huku. Sasa unafikia utapona. Kwa anavokulishia roho ya kimashetani inaendelea kui siko kuacha huru, tayari roho imeshakomaa. Kwa unaanza kuieneza na wewe. Zile sio labda alienda na mimi aenda kugeuza, anaanza kuweka za kwake kwamba hapa mashina kusaga na kukoboa, lakini za kwangu nilipopita hizi pita kwa jina la Yesu. Wale wameshakombolewa, wamekombolewa na watarudi nyuma kwa jina la Yesu. Amen. Labda akawakamate walio wa kwake. Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndio maana Yesu anasema injili pelekeni kwa upendo. Ukipeleka injili kwa upendo ina uwezo wa kumwokoa mtu. Ukiona sikio mtu alina utayari, usitafute magomvi, usitafute kushindana na yeye. Muache. Tafuta ile mwenye utayari. Amina. Hata kama ukitukana kwa ajili ya Yesu, furahia, maana tayari thawabu yako imefika wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tokio huko. Roho ina nyuma, lakini fanyaje? Yesu akauliza, "Mnaamini naweza nikawafanyia jambo hili?" Yaani wale vipofu kamba sisi tunaamini. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wakamwambia, "Naam Bwana." Ndipo alipowagusa macho akasema, "Kwa kadri ya imani yenu mpate." Umeona? Kwa hapa Yesu alikuwa anacheza na nini? Imani zao. Alisema na watu hawa, "Hii imani sijaiona. Hebu ngoja nione. Sitaombea kwa imani yangu, maana imani yangu najua inao majibu." Na wajeuzia sasa na imani yake ndio itatokea bibi. Si ndio? Amina. Wakati mwingine tunakuta mtu anakwambia kwamba kwa imani yako pokea. Amina. Anaangaje na imani yako inafanya kazi? Amina. Kama mimi nikombea kwangu inafanya. Nataka nijue nini na kwako nikisema pokea kwa imani yako inakuwa kama ya kwangu na ufanye. Si wengine wanakwambia pokea kwa imani yako, ah mimi napokea afu haifanyi kazi.
Anafika kwa mtumishi amebeba na mimi nitakuwa ukienda kusubiria majibu hamna. Unasubiria hamna. Unasema yeye mtumishi huyu mtumishi ndio mchawi. Mbona wengine sasa yeye alikugeuzia angalia na imani yako ikoje? Sasa utatembea imani ya madhabahuni tu, kwa nini yako kwako isibustiwe ikue? Nataka uniulize swali moja. Wangapo hata akiwa majibu akiomba vitu vinafanyikana? Amen. Sasa hizo ndio imani. Haleluya. Amen. Aitegemei ya kwangu, si ndio eh? Maana ukitegemea ya kwangu, huwezi jua mimi ninavyotesekea nayo. Kuna kagarama. Mimi najimaga kula, katika nalala saa 9, ine saa 8, saa 10, ine saa 12. Watu wanaongea makaribu ndio wanatafuta usingizi. Wewe utaweza? Kwa imani zinatofautia? Inatofauti. Kwa hiyo ukijengea imani yako ikawa hivi, ukichangana na madhabahu ni vitu vinaenda. Amen. Mbona vinaenda tu? Amen. Yaani nataka kuwa na vuta pita hapo unashangaa upese, amepitaje hapa huyu? Haleluya. Amina. Yesu akamwambia sawa sana imani yenu. Pokea. Si ndio eh? Amen. Sikize kichotokea sasa. Mstari 30. Macho yao yakafumbuka. Naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Baada macho kufumbuka, kumbe Yesu akajua na wenyewe ana imani. Hivi mtu ametoka huko kokote anamfuata na waoni ni hivi tu. Mwana wa Daudi uturehemu. Uturehemu. Yesu anasema siwaitiki hivi, maana siko tayari. Yesu naye anakaza mwendo afike huko nyumbani haraka. Na wale vipofu nao anakaza mwendo wamfikie. Ghafla akakuta ameingia paka nyumbani wapi Yesu apokuwa anaishi. Haikuwa jambo rahisi. Haleluya. Amen. Kufika kule Yesu naye anawajeuzia kibali tena. Mnaamini kwa ajili ya jambo hili nikawafanyia? Na Bwana tunaamini. Tunasadiki maana tunakufahamu. Sasa basi pokeeni sawa sana imani zenu. Macho ya watu yakafumbuka. Alafu Yesu anaambia kwa nguvu, nendeni lakini msimwambie mtu yote haya Mungu aliyowafanyia. Msimwambie. Hivi wewe unafikiri sasa kutendea kitu tanyamaza? Yesu ashindwe kuambia nendeni mkawahubiria watu wote mchotendewa. Alibidi aseme kwa mafumbo ili kifike kwa wengine. Unajua sasa nikwambia, nenda kumwambia mtu wa Mungu amekuponya na hili. Itakuwa ni kiburi. Itakuwa natafuta sifa. Lakini kuambia usimwambie yule mtu Mungu achokutendea, utaweza kuvumilia. Utasema, "Eh, kwa nini asimwambie? Lazima nimshuhudie Mungu wangu alionitendea." Amen. Si ndio eh? Hivi ngoja niulize swali lingine zuri. Hivi mtu akikwambia usipite hapo unajisikiaje? Unakataa kupita? Yaani mtu akwambia usipite hapa, ndio anakuambia pita. Bora umwache mwenyewe atachokutana nacho mbele aseme, "Da, bora ningejua ningepita kule." Siku zote kimwambia mtu usipite hapa, anataka kujua kuna nini, ndio anaenda. Kumbe kuna simba. Uwe. Lakini ukimwacha aende mwenyewe akutana akuta atajua atavyojisaidia mwenyewe huko mbele ya safari. Hata mimi kinyamba sipite hapo ndo nakwambia ndo napita sasa kwa taarifa yako. Hivyo ndo ilivyo. Kwa mtu akunyima usiseme ndo amekupa nguvu ya kusema. Kwa sababu anajua kwambia nenda ukawaambie Yesu amefanya hivi na hivi na hivi. Itakuwa yule mtu anatafuta sifa. Na Yesu akuwa anatafuta sifa, kwa anatafuta ufalme wa Mungu uendee. Ili watu wajue kazi za Mungu zinaofa. Wale vipofu walishindwa kufunga hivi mdomo. Haya. Aise, nimekutana na Yesu Kristo wa Nazareth. Mbona sasa hivi naona? Jamaa wangu sasa hivi napiga kazi eti. Yaani mke wangu simjuagi kwa sura, leo namuona ndio mke wangu eti. Na miaka 15 20 sijamuonaga. Kumbe mke wangu kwaga mzuri hivi. Hivi nilikupataje pataje? Mbona? Anashangana yeye. Eh, kumbe na watoto wazuri hivi jamani. Kesho kutwa na jamani napokea mahali. Mbona? Kwa sababu alikuwa aone sasa anaona. Amen. Anaangalia, kumbe nyumba yangu nilijenga nzuri hivi na nilikuwa sioni. Anasema, "Ah, Yesu ni mwanaume." Hata na sasa Yesu ni mwanaume. Amen. Haleluya. Yesu hajaishindwa kitu. Anaangalia wewe ukoje. Anaanga utayari wako ndani ukoje. Unataka kupokea naye anashusha tu. Amen. Si ndio? Hawa jamaa walikuwa na utayari wameteseka, wewe mtu unatembea kila siku wewe. Unajua juzi nilipokuwa pale kazini kwa yule rafiki yangu. Nikaangalia kitu moja nilicheka kwanza lakini japokuwa kinaumiza. Mama aoni. Sawa eh? Alafu yule kijana
anamuongoza mamake naye ni mlemavu. Mguu mmoja mfupi. Kwa kale kajamaa kako hivi kamemshikilia mama.